Sometimes niko naenda ni sina issue sina nini okay. Naenda kukaa. Naweza nikaanza nilikuwa natoka nyumbani kipindi hicho tunakaa Katandala. Okay. Naweza nikatoka nyumbani saa 1 asubuhi. Asubuhi nikarudi saa 1 au saa 2 usiku. Hapo sijapiga msosi sijafanya nini. Ila wela yako tu alikuwa studio. Yangu tu kuona vile Blaze au TV anavonyonga nini ni mikwangu burudani kinoma. Okay. So ikawa imeshakuwa hivyo. Baadaye ikawa ngumu sana kupata zile program kama My Fellow manini. Ilikuwa vigumu sana kupata. So siku moja hivi nikaona nikamlia timing Jose Blaze kwa sababu nilikuwa nipo naye pamoja nini. Kwa najua anaingia hapa anaingia hapa nikaibaga My Fellow studio. Afa juagi. Ilikuwa fungo 7 kipindi hicho. Mzee baba kwa huko una bulo uji usamosotie mwenyewe. Zile chelewa zile moto kutamwana si wapo. Okay. So nilikuwa nimeshaiba Fuelo, nimebeba Fuelo mzee alikuwa na ka laptop fulani. Okay. Nikachukua nikainstall. Kwa sasa nikaongeza ile juhudi sasa ya kwenda sasa. Okay. Kila siku kwa naona anafanya hivi. Ngoja mama ifanye hivi. Kwa nikitoka natoka na idea, nilikuwa naweza kutoka na kitu kimoja na kupanga kiki. Pa day yani kwa siku. Pa day. Nenda napanga kiki na mimi kiki. Narudi. Angalia snares napangwaje hivyo speed wapi kwao nikawa najifunza bila Joseph Blaze kujua kama najifunza okay. Na hata kujua kama ninafanya hivyo kwa maana nilikuwa nikifanya hivyo kimya kimya mimi naenda nyumbani na haso kimpango wangu ndio production ilianzia hapo ndio tutu kaanzaanza kaanzia mpaka sasa hivi mpaka sasa okay labda wewe katika safari yako hiyo hapo ya producer ni ngoma gani ambayo tuseme kwamba kuanzia way back yes. Bana ulikuja ukaitengeneza na mpaka sasa hivi unaikubali vibaya mno kuachana na ngoma za karibuni hapa. Ziko ngoma nyingi sana nilizotengeneza. Okay. Ambazo nilizikubali. Yeah. Na nazikubali. Kuna ngoma yangu ya kwanza kabisa ambayo niliproduce. Yeah. Ile ngoma naipendaga sana. Kuna jamaa anaitwa Shebiko Rhymes. Okay. Jamaa alicha Shebiko. Ya Shebiko Rhymes. Okay. Huyu jamaa alichanaga ile ngoma, siwezi kukumbuka mistari. Lakini ni moja kati ya nyimbo ambazo ni za kwanza lakini pia nyimbo fulani konki sana hata leo ukisikia pamoja kwamba utakuta mixing haja kaa vizuri ila beat nilijonga. Kwa ni moja kati ya ngoma fulani pia ambazo na unaona ziko poa kabisa. Yeah, ni moja kati ya nyimbo ambazo mzee nice. Ile nyimbo nilifanya vizuri. Vipi kuhusiana na uitikio pia wa wasanii? Yaani kuna zile tunajua unaweza kuwa na production yako na nini lakini sasa zile za mtu kuja kutia huruma zikawa nyingi sana yani. Ani mtu kwamba bwana brother siji 1-2-3 mwana bwana ukimwambia mwangu hata umeme basi tutie umeme nini. Hizo hapo vipi azikutokee kwa upande wako? Kushirikishana zile mabei nini? Hizo ndo nyingi sana. Okay. Hizo unaweza kwa unaweza kuona ndio maana tukaona hata sometimes studio zetu zinafeli vifani kwa sababu ya vitu kama hivi. Yeah. Kwa sababu unaona yani mtu atakuja kweli huruma ipo yani kuna mwingine anakuta hata katika harakati nyingine hizi kukusaidia. Unajua? Okay, yeah. So unajua sisi binadamu unaona? Atakuja atatia huruma lakini wewe wakati na unahitaji huruma yake iwe okay. Kwako unakuta aibu. Inatokea sana sana ndio maana usikaona hata mpaka sasa hivi hatuendi mbele unaona. Yaani hata vifaa unajua. Ndio maana unakuta artist wenyewe analamika. Vifaa mna ile studio ina vifaa ina nini? Muulize artist wewe unatoaga shingapi? Mchangia mikono kwa msanii. Kwa unakuta hivyo ni vitu ambavyo vinatokea vingi sana kwa producer yote hasa wasomba. Akilabda kwenye studio yako hii hapa ya AZ Records so kuna yes. Kuna label. Kuna watu ambao wameshawasaini label tayari na wanafanya kazi zao. Yes, kuna label ambayo inafanya vizuri na wasanii wako vizuri. Yeah. Wako hot. Wako kama wangapi ambao wako label? Kwa haraka haraka hapo kama 7 hivi. Unaweza kutusajia labda kwa faida ya mtazamaji wa ATV online. Yeah. Akapata kufahamu kwamba ni fulani na fulani ambao wako chini ya AZ Records. Yes, yupo Elonize. Okay. Anapenda kujiita Elonize Platinenga. Okay. Yupo Tattoo. Yupo Sweet Lover. Okay. Wana dada huyu. Yupo Treasure Wonder. Yupo wengine hapa wanaonekana kwa misimu. Yupo Niva the Boy Church. Okay. Yupo Elibi. Okay. Yupo nani? Kuna mtu nimesaulika hapo nadhani. Yeah, wapo. Of course kama kuna mtu nimemsahau, sijui nimemsahau nani. Lakini wapo ndo wale. Kuna changamoto nyingi sana ukiwa mtu ukiwa unasimamia lebo, sio? Yeah. Labda ni changamoto zipi ambazo kabisa wewe wenyewe unaona unasema da? I say kitu kumbe label sio kitu cha kitoto na si mchezo. Label unajua msanii wa label okay. Manake natakiwa mimi niumize kichwa zaidi kuliko yeah. Yeye anavyoumiza kwangu. Umeshaelewa? Okay. Yaani manake amekuja msanii wa label tunaposema label manake ni brand yangu mimi.
kwa maana yake nahitaji kujitoa vilivyo sana kwa ajili ya kutengeneza kazi yake, kwa sababu kazi yake yeye ndiye analeta impact kwenye kazi yangu pia. So ni kwamba unaweza nikakaza sana afu msanii apush ngoma hana harakati yoyote na ngoma. Amna zile labda za kusema kwamba mimi ndio natengeneza kitu kwa sababu simko chini ya rebo. Yeah. Then wewe mwenyewe ndio kaanza kuwasukumia mizigo hiyo. Au hizo protocols za mnaga hizo. Hizo protocols sasa hivi zisikuwepo kwa sababu msanii anapokuja sometimes najibeba kila kitu. Unashaona? Kwa sasa nikachukua tena mzigo mwingine. Mbona lebo zipo hizo, kuna lebo ambazo watu wanalipia, unajua mtu analipia lebo anakuja afu mnasaini mkataba kwamba kila kitu kinakuwa kwa producer, utapushi. Of course najitahidi kupush wewe mwenyewe ni shahidi. Lakini sometimes nawaachia na wao wapush kwamba tuone pia hustling ya mtu vipi. Kwa sababu mtu sasa ile juhudi yake binafsi. Juhudi yake binafsi. Mtu hawezi kuwa amekaa nyumbani una rekodi nyimbo, mtu anachukua nyimbo anapeleka nyumbani, afu mimi nimemtengenezea nyimbo, nimehaso na kila kitu. Ajui gharama. Afu nachukua nyimbo, mimi mwenyewe naanza kupush. Ni kitu ambacho inakuwa issue. Ila kama tutalipana ni kwa mipango hiyo. Okay. Rahisi sana tunapush. Labda ni producer gani hapa Bongo Tanzania ambaye ukimfuatilia au ulikuwa unamfuatilia sana kama role model wako ambaye unamkubali mpaka leo? Aise Maneke. Maneke. Why kwa Maneke mzee? Maneke kwanza unajua Maneke ni producer fulani ambaye yuko mid. Okay. Sawa? Yeah. Ni producer ambaye haja specialize kwenye kitu fulani. Unajua kuna producer mwingine yuko hip hop peke yake, mwingine yuko trap peke yake, mwingine yuko gospel peke yake, mwingine yuko nini? Maneke ni mtu ambaye yuko kati, umeelewa? Yaani Maneke anaweza kutengeneza muziki wote, afu pia napenda ile sound yake ya music. Okay. Namna anavyoifanya napenda, ni mpangilio wake wa music kiukweli namkubali sana Maneke mpaka kesho. Okay, mtazamaji wa ATV, huyo ndio Mr. AZ. Mimi hapo ambaye unanitazama naitwa P7, bana kupitia ATV, na unaweza kuendelea pia kutufuatilia channel yetu hii hapa YouTube channel kwa jina la AZ Online TV. Lakini ukiingia hapo usisahau kusubscribe ili mambo yawe mpango mzima. Tunaendelea kumsikiliza mzee baba huyu hapa. Tunataka tujue mengi sana kuhusiana na safari nzima pia ya muziki wake. Labda mpaka ulipofikia hivi sasa hivi, kuna tukio gani kubwa ambalo lilikuletea, yani mpaka sasa hivi tuseme kwamba uwezo ukalisahau, changamoto zile za hapa na pale kwenye maisha yale pale ya muziki, yani producer pamoja na ile kuimba kama artist? Yes, unajua back days. Yeah. Kuna kitu ambacho mimi siwezi kusahau. Okay. Back in days huko of course nilikuwa labda kama miaka 6 hivi imepita. Nilikuwa nafundisha, nilikuwa mwalimu. Okay. Sehemu moja inaitwa Ilemba. Yeah. So nilikuwa nafanya harakati zangu za muziki. Okay. Sitokea siku moja tumeenda kupiga show Mpui. Ambapo tulipata mtu ambaye alituconnect na kupiga show. So nilikuwa na crew yangu, nilikuwa na lebo yangu pia kule. Sasa tumefika mpaka Mpui pale mzee. Yeah. Kumbe yule jamaa aliyetuconnect kama ameshachukua mpunga. Of course ilikuwa haikuwa ile ni kama vile aliwazunguka hivi. Okay. Of course ilikuwa ile ndefu, ilikuwa kama 300,000, lakini kwa kipindi hicho ndugu yangu kubwa mzee. Ilikuwa kubwa kinoma, afu tulikuwa na mubu na watu kama watu 13 kwa ndio tukiwa hiyo hapo tulipaza hapo. Tupige mgao. Pase. So yeah, jamaa alikodi gari, alipokodi gari kafika mpaka Mpui. Alifika Mpui flash. Tukapiga show. Kikweli aisee, nilikuwa naamsha. Yaani paka sasa hivi uko chini huko mimi Diamond. Au sio? So yeah. Lazima ujikubali mwenyewe. Yeah, mzee. So tuko tumefanya hiyo show. Okay. Ilikuwa Jumapili. Yeah. Tuna Jumapili asubuhi. Ile Jumapili jioni kwa sababu tuko na gari yetu tukageuka. Okay. Sasa tumegeuka, jamaa akatuambia basi kesho Jumatatu yani. Inatakiwa mje. Yaani mumtimbie yeye mwenyewe. Inatakiwa mje, mtakavyokuja mimi nakuja kuwapa hela. Jamaa kasikacha pewa, tukaona sio kesi. Ina noma na ukicho sombali. Okay. Kesho imefika, mimi nimeenda shule nafundisha, baadaye washikaji kakuta wamejaa kwangu hivyo. Okay. Wewe tukachukua hela. Mwana kitu mtonyo. kitu mtonyo. Mwana tumefika pale. Yeah, yeah. Ah, jamani tuchinjie. Tuliandikisha na wapi? Sio ninda nini? Maswala mikataba. Maswala ika aisee, yule jamaa ikabidi sasa washikaji wangu wakawa wamesha mind. Wakampasua, alimpiga vibaya sana. So ile kesi ikamesha tepelekwa kata. Okay. Ile kesi itakuja kusahau, ni kesi ambayo ilikusanyaga karibia kijiji chote cha Ilemba. Okay. Yaani kijiji chote wanaambia wasanii wamepelekwa wapi? Polisi. Wamepelekwa polisi. Ilikuwa ni kama vile kamshangao fulani. Ah, ilikuwa noma sasa, tulianza sana. Yaani ikawa mnawazia baba da, wanaomba ni yangejirudia kama mangapi, zao ndio zile kiji na. Yaani ingekuwa kama sasa hivi, hatungekuwa mastaa. So watu walijaa kinoma, ni kukawa na mubu hivi, wanasikilizia kesi tu, yani kesi itaendaje?
Lakini bwana nashukuru unajua wasanii wanani hasa kwa kijijini watanipigia okay. Wajikuongea. Kwa mimi waliniachia okay, mimi kila kitu. Ah okay. Yeah, siwezi kusahau namba. Wewe ndio ukawa group leader. Siwezi kusahau namba nilishinda ile kesi afu baadaye tukalipwa tena. Tukalipwa 600,000 badala ya 300,000. Badala ya 300,000. Kwa nini ni kitu ambacho aga ni kikubwa sana katika muziki ambacho aga siwezi kusahau pia. Okay, tukiachana na hilo kwa faida ya msikilizaji kwa faida pia ya mtazamaji wa A Online TV. Labda una feel vipi kwa siku za usoni au siku za mbeleni wewe kama Mr. AZ? Yeah, siku za kwenye muziki pamoja na producer. Najua sasa hivi unafanya gospel ndio. Yeah, yeah. Lakini vyote sasa siku za usoni una feel kwa vipi yani? Kwa kweli mimi naona najiona mwenyewe kwenye production. Okay. Yeah, najiona mwenyewe kwenye production kwa sababu music inafanya kama huduma unajua. Okay. Huduma yani maana yake namwambia Mungu yani of course. Whatever imekuwa nimetoka sijatoka na msifu Mungu. Okay. Lakini kitu ambacho najiona mwenyewe kwenye production. Najiona ni mtu fulani ambaye anaenda kuwa mkubwa wakati tunanisha kuwa mkubwa. Ah, utanikumbushia kwamba mzee baba nilikwambia kwamba naenda kuwa waifu yani. Naenda kuwa mtu mkubwa. Okay. Bila kiki, yeah, bila nini, bila kujichanganya katika mambo ya kimbavu. Naenda kuwa mtu fulani. Yes. Labda unawazungumzia juu watu ambao wanapenda kujikuza kupitia kiki, watu ambao anataka afanye tukio fulani ndio aonekane kwamba kumbe huyu ndio fulani. Unawazungumziaje watu wanamna hiyo hapo na je, hiyo aina yao watu? Ni wanakupendeza vipi wewe kama wewe? Hao watu kwanza ni wasanii. Unajua msanii sio lazima aimbe. Yeah. Hata kiki pia ni usanii. Kuna mtu anajiegesha katika muziki okay. Lakini sio mwanamuziki. Yeye kipaji chake kiki. Okay. Unaona? Mimi naona kama wanajichangamsha, wanatuchangamsha na kama labda mtu anategemea kiki mtoe. Sasa hivi unajua ulimwengu unabadilika. Okay. Sasa hivi hata ukiangalia sasa hivi kiki za bongo ziti. Sasa unakuja kufanya kiki Sumbawanga ndugu yangu. Hiyo ni kitu ambacho hakitamfikisha mtu popote mbali, lakini kama wewe mtu unafanya muziki basi fanya muziki. Hivi vipi nikienda kuiba bunduki kituo cha polisi? Alafu nikafanikiwa kusepa naye. Utakuwa umeweza lakini sasa kusepa sasa. Nikawa mmoja kwa chapano wa nyuki mzingani. Kusepa kuiba za kitu na hizo za kusepa sasa. Ndio issue yenyewe. Akina labda kwa upande wa upcoming artists wengi ambao wanakuja kufanya kazi kwako. Labda kwa upande fulani hivi wa financial. Eh? Upande wa financial najua kwamba kuna wengine wanakuja wako vizuri, lakini unakuta ni mtu fulani pia ambaye vocal yake liko vizuri, uandishi wake uko vizuri. Wago unawasaidiaje watu namna hiyo hapo kuhakikisha kabisa kwamba wanasimama katika misingi ile ambayo wanayo? Yeah, kwanza kitu cha kwanza ninampa natoa ushauri kwa artist. Yeah. Unajua ni tofauti, unajua artist ni mtu ambaye ni mbunifu tofauti na watu wanavyomtazama. Mtu anapokuwa anamuona mtu fulani, yani anamuona mtu fulani ni tuchukulie ni anaimba. Okay. Anataka aone hata matendo yake yanaenda sawa. Yeah, unashaona? Yeah. Kwa kwanza kitu cha kwanza nitamshauri huyo mtu, namshauri, natoa ushauri kama labda anapiga leo mambo yetu, naambia punguza au acha shushusha kwa sababu unaharibu vocal vitu kama hivyo. Alafu kitu kingine ninamwambia yeye mwenyewe ajitume, asiweke akili tegemezi. Namwambia kabisa unaimba vizuri, unafanya vizuri. Ndio hata kama una pesa lakini unafanya vizuri. Kwa fanya kujipush mwenyewe. Kwa sababu kwenye maisha sasa hivi ukisubiri mtu akupush, utabaki unasubiria hata kuja kuonekana na ipush. Kwa sababu sasa hivi kila mtu anajipush. Kwa namwambia hebu fanya mwenyewe, hustling mwenyewe, kujipush mwenyewe, lakini pia usilewe sifa. Unajua ukishatoa ngoma moja mwanangu imkali. Ndio ile kwa nini? Ana jamaa anajigweda kabisa. Anajiona star. Mkali au sio? Anajiona star kumbe underground. Kwa tunamtolea kwanza hiyo college ya kitoto. Okay. Afu namwambia fanya kazi. Yeah. Labda mpaka sasa hivi kuna wasanii gani ambao unahisi kabisa kwamba hawa jamaa wangefanya bidii moja mbili tatu labda wangefika mbali zaidi na huenda wangetuwakilisha kivingine zaidi mkoa wetu hapa? Yeah, kwenye label au kwa Sumbawanga Music? Atuzungumzie kwenye label kwa sababu tupo kwako. Okay, yeah. Kwenye label kikweli kuna mtu ninamuona. Okay. Ninamuona kwa jicho la pili. Ingawa yeye anajiona kwa jicho la kwanza. Anikompea yani ajifikirie yani. Yeah, yeah. Yaani namuona kwa jicho, namuona kwa jicho jingine ambalo yeye ajioni. Okay. Ni mtu ambaye naweza nikasema nimehaso mimi mwenyewe katika kumtengeneza na sasa hivi naona kazi. Yeah, yeah. Kuna mtu anaitwa Elonize. Okay. Huyu dogo kama atafika sehemu kweli akaingia katika hustling za music. Okay. Akakaza kweli akachukua muziki serious kabisa. Yeah. Of course tutamuona sehemu nyingine. Yupo mwingine ambaye sema naye anatingwa na mambo yake ambayo
unajua yani ni mdada. Okay, mara ana familia au ni production tu za hapa na pale katika utafiti. Ana familia lakini pia ni hata production. Na mwana mtu mwingine kwa jicho jingine. Of course hao ni wazungumzie wote wawili. Okay. Of course niseme tu lebo wote. Ninaona ndio maana nawakubali nipo nao. Okay. Na ndio maana naona kwa jicho la pili ni. Yaani na kiukwezi. Na hasa ukiangalia nipo na hawa dada Sweet Lava na Treasure. Yeah. Ninaona kwa jicho jingine tofauti sana. Kwa sababu unajua kwanza tayari na kina mama. Okay. Samani kama nimewaharibia Treasure na nani. Hapana pinyie. Au ndio ile kwamba atakuwa anasema jamani tupunguzie zile pasi za shikaji. Yeah. Amefanya hivi amedosha. Yeah. Au naona wanapiga hustling za kizazi kinoma. Unaweza hata ukawaona katika performance nyingi sana wanazifanya. Nasema sometimes wanakuwa kama wanajisahau kufanya music. Wanaanza kufanya yani shughuli zao nyingine. So lakini ni watu ambao kama wakikaza katika music. Wakazingatia. Of course watafika sehemu ambayo next level. Okay, tunakwenda kumalizia pia kwa mtazamaji wa ATV Online. Nimekuambia endelea kufuatilia pia YouTube channel yetu kwa jina la ATV Online. Yep. Na ukishaingia mlendani hakisha kabisa kwamba umesubscribe ili mambo yawe mpango mzima pia. Bwana twende tukamalizie Mr. AZ. Labda ni kitu gani pia ambacho ungependa kumwambia mtazamaji ambaye anakutazama kupitia ATV Online? Yeah, kitu ambacho ningependa kumwambia mtu anayetazama ATV Online, mimi ni music producer na nafanya music aina yote, yani aina yote nafanya. Okay. Yote nafanya, so wewe karibu nitafute na watu tutafanya kazi, hatubagui rangi. Hata kama una kipaji labda bado hujajiamini. Kitu kingine pia chingine mimi ni mwalimu. Okay. Yeah, mimi ni mwalimu. Unafundisha music. Yeah, mwalimu wa music ambao pia hata kama utakuja na sauti ya 4 ya 10 utaimba vizuri, tutarekebisha vizuri. Okay. Na yes, kwa karibu Easy Records ambapo utapata muziki wa kizazi kabisa. Utapata muziki ambao na vocal lako litatoka fresh. Yes. Okay, mtazamaji, ndio tumefikia tamati. So tulikuwa na Mr. AZ, ni moja kati ya watu fani pia ambao wametokea mbali na wanapiga inshu mbili mbili. Yaani nikisema inshu mbili nazungumzia mbishi, hizi mbishi mbili ni producer, jamaa pia ni msanii. Yaani naweza nikazungumzia bongo artist. So usiulize kwenye dini yumo, kwenye gospel yumo. Like kilaka vile. Okay bana, so big shout pia kwa mnyama wangu wa nguvu Eli aka Elisha nyuma ya kamera pale. Mambo ni hivi. Endelea kufuatilia pia YouTube channel yetu hapo kwa jina la ATV Online. Bana, na ukiingia mle ndani hakisha kabisa kwamba umesubscribe. So, ciao. Mimi naitwa P7.